Kwa nini huwa hatujibiwi katika maswali ambayo huwa tunauliza kupitia wale wataalamu ambao tunahitaji watusaidie? Kuna sababu moja kuu sana ambayo nafikiri si shida gani sisi wa Tanzania, sasa vijana. Shida kuu ambayo inafanya sisi tushindwe kusaidiwa, lakini pia tushindwe kujibiwa maswali ambayo tunakuwa nayo, ni kwa sababu tu hatujui kuwasiliana. Unajua, skills ya kuwasiliana si lazima ukafundishwe darasani. Skills za kuwasiliana ni unajifunza tu mtaani. Kwa mfano, wewe una shida na mtu fulani ambaye ni expert wa kitu fulani, unataka kufahamisha kitu kuhusu kile kitu ambacho anakijua yeye. Sasa wewe badala ya kujifunza jinsi ya kuwasiliana naye, unaanza tu unakurupuka tu from nowhere. So fanya hivi ili uweze kusaidia naye. Kama napatikana WhatsApp, unataka kuwasiliana mimi kupitia WhatsApp, basi nisalimie kwanza. Hello, habari PJ Projects, au habari mtu fulani. Mimi naitwa fulani, natokea sehemu fulani, na shida 1, 2, 3, naomba unisaidie. Guess what? Halafu mtu mwingine atakuja na shida 1, 2, 3, naomba unisaidie. Au mtu anakuja hello, anaishia hapo hapo. Au anakuja mambo, anaishia hapo hapo. Sasa unahisi nani kati ya watu watatu atasaidiwa kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine? Na imani kabisa, ile mtu wa kwanza anaanza kusalimia, akajitambulisha yeye ni nani na akasema shida yake, atasaidiwa kwa haraka zaidi kuliko hao wengine wote. Kwa mfano kama mimi, mtu kinaandika tu hello ukakaa kimya, that means yani wewe unaamini kwamba mimi nakujua tayari, mimi sikufahamu. Kwa hiyo sijui wewe ni nani na unatokea wapi na una shida gani. Kwa hiyo ukisema tu hello kwa sababu mimi nawasiliana na watu wengi zaidi, I don't even care. Kwa hiyo naweza kufunga message yako afu nikaiacha, sababu sijui hata unataka kuniambia nini. Kwa hiyo mtu wa kwanza alianza kusalimia, akaeleza shida yake, akajitambulisha ni nani, huyo atasaidiwa zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kuwasiliana na mtu ambaye unahitaji akupatie msaada wa kitu fulani ambacho anakijua yeye, au kwa una shida akusaidie shida yako. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kuwasiliana. Mawasiliano ni kitu cha msingi sana sana. Asante sana kwa leo, nitikia.